Ifuatayo ni tahariri ya kabari, na tahariri yetu ya kabari hii leo inahusu uanzilishi wa makanisa. Kanisa la kwanza la kweli la Mungu lilianzishwa mnamo tarehe 7 wiki ya kwanza mwezi wa kwanza muumbaji. Kanisa lenyewe linalopumzika siku ya 7 ya juma Jumamosi lilianzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni mara tu baada ya uumbaji. Uthibitisho wa kanisa hilo, habari zake zimeandikwa katika kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia mstari wa kwanza hata wa 3 na ndani ya kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa 8 hata 13. Lakini wanadamu walipozana wakaongezeka na kuijaza dunia, wenyewe tu waliamua kujitenga toka katika kanisa la kweli la Mwenyezi Mungu, wakaangalia mashariki na wakaanza kuabudu jua. Hivyo basi kanisa la ibada ya jua linalopumzika siku ya kwanza ya jua Sunday likaanzishwa. Kanisa hilo linajulikana kama Roman Catholic Church. Lilianzishwa mnamo tarehe 7 mwezi Machi mwaka 321 AD. Na kanisa lenyewe lilianzishwa na kiongozi mmoja wa Kirumi aitwaye Constantino Max akishirikiana na Askofu Silvester. Uthibitisho wa kanisa hilo la ibada ya jua, habari zake zimeandikwa katika kitabu cha Ezekieli 8 aya ya 16. Ilipotimu mwaka 483 kanisa la Wabudha likaanzishwa na kiongozi mmoja wa Kibudha aitwaye Sida Gautama Budha, naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanzisha dini ya Uislamu mwaka 510 katika maeneo ya Uarabuni. Tarehe yetu habari jioni ya leo inasema ya kwamba kanisa la Eastern Orthodox likafuatia baadaye na maaskofu katika mji wa Istanbul huko Uturuki. Tarehe yetu habari na ripoti ya kwamba ilipotimu mwaka 1054 yani 1054 AD kanisa la Anglican Church likaanzishwa huko London, Uingereza, na kiongozi mmoja aitwaye King Henry wa 8. Kanisa hilo lilipofika nchini Kenya likajulikana kama Church of the Province of Kenya CPK, lakini mwaka 2000 ilirudisha jina lake la awali la Anglican Church. Tarehe yetu habari inasema Church of Scotland ikafuatia baadaye mwaka 1560 huko Scotland, na iliweza kuanzishwa na kiongozi mmoja aitwaye John Knox. Kanisa hilo lilipofika Afrika Mashariki ikajulikana kama Presbyterian Church of East Africa PCEA. Kanisa lingine likafuatia, kanisa la Catholic Apostolic, lilianzishwa na kiongozi mmoja aitwaye Edward Evin na mwaka 1572. Ilipotimu mwaka 1702 kanisa la Mipango yani Methodist Church ikaanzishwa na kiongozi mmoja aitwaye John Wesley. Tarehe yetu kubali nasema Thomas Chaloner akachukua kanisa lingine baadaye. Kisha ikafika mwaka 1802 wakati kinara mmoja aliitwaye J.N. Darby akaanzisha kanisa la Plymouth Brethren. Charles D. Russell akaanzisha mashahidi wa Yehova yani the Jehovah's Witness na mwaka 1878. Lakini kabla ya hapo askari mmoja wa kijeshi aitwaye William Booth akaanzisha kanisa la Salvation Army yani jeshi la wokovu. Hadi leo viongozi wa makanisa hayo wangali na vyeo kama maaskari. Tarehe yetu habari inasema kanisa la African Inland Church AIC ilianzishwa mwaka 1889. Kanisa lingine la Assemblies of God ilitofautia baadaye mwaka 1914, na kisha baadaye William Marion Branham akaanzisha kanisa la Marion Church mwaka 1934. Kabla ya hapo, wakati wazungu wamechukua makanisa mbalimbali, Waafrika nao waliingia katika biashara ya uanzilishi wa makanisa. Hapa Kenya, kabila kubwa zaidi la Wakikuyu wakaanzisha kanisa la Mukurino na mwaka 1900 katika mji wa Kiambu mkoa wa Kati. Kanisa la Mukurino lilianzishwa na kiongozi mmoja aitwaye Kinyanjui. Kabila la pili la Waluo walipogundua kabila kuu limechukua kanisa, nao Waluo katika maeneo ya Nyanza Kusini miaka ya 60 nao pia wakaanzisha kanisa lao la Legio Maria. Kanisa la Legio Maria lilianzishwa na kiongozi mmoja wa Kiluo aitwaye Papa John Ondeto katika maeneo ya Nyanza Kusini. Tarehe yetu habari inasema kabila la tatu la Waluya wakagundua nao makabila ya mengine yamechukua makanisa yao. Waluya nao katika maeneo ya Mount Elgon magharibi mwa Kenya na pia wakaanzisha kanisa lao la dini ya Msambwa. Kanisa la Msambwa lilianzishwa na kiongozi mmoja anayejulikana kama Elijah Masinde.
Wakalenjini hawakuachwa nyuma katika biashara ya uandilishi wa makanisa. Miaka 70 Wakalenjini kutoka maeneo ya Kikelio kule Kericho, nao pia wakaanzisha kanisa lao la PMCA. Wakaba nao wakaingia katika msururu wa uandilishi wa makanisa, kwani mnamo tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1948 wakaba nao wakaanzisha kanisa lao lingine la Akaba Brotherhood Church ABC katika maeneo ya Mitaaboni huko Machakos. Kanisa hilo lilianzishwa na kiongozi mmoja anayejulikana kama Mlandi. Baada ya miaka kadhaa walibadili jina kutoka Akaba Brotherhood Church, na kanisa lenyewe likajulikana kama African Brotherhood Church ABC. Tarehe yetu ya kubali inasema ilipotimu mwaka 1953, Demas Shakarian akaanzisha kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Freedoms of Kenya ikafuatia mwaka mmoja baadaye. Kisha ilipotimia mwaka 1955, wapiganiaji wa uhuru wakiongozwa na Mzee Jomo Kenyatta wakaanzisha kanisa lao la African Independent Pentecostal Church of Africa AIPPEA. Hata ukitizama msalaba wake ni waajabu ajabu, na kila siku ya Jumapili wanapigania sadaka kanisani. Tarehe yetu ya kubali inasema ilipotimu miaka ya 60, makanisa yote ya kiroho yakaanzishwa. Wanaomba kwa lugha isiyoeleweka ya Basanta na Kunta Lori Mokela Kunta Banda na Sindiri yakaanzishwa. Makanisa hayo ni pamoja na Deliverance Church, Apostolic Faith, Evangelical Mission, Maranatha, New Testament, Church of Zion, Episcopal Nineveh, Gospel Outreach, Bethany, Restoration, Overcoming Faith, Glory Church, Delta Church, Christ Miracles na Winners Chapel ikaanzishwa huko Nigeria. Tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1974, Reverend Sun Myung-moon huko Korea Kusini akaanzisha kanisa la Mining Ministries. Ilipotimu mwaka 1978, askari mmoja wa kijeshi wa polisi wa kimataifa Interpol Arthur Kitonga akaanzisha kanisa la Redeemed Gospel katika mji wa Kampala, Uganda. Kanisa hilo likapigwa marufuku na rais wa Uganda wakati huo Idi Amin Dada, naye Arthur Kitonga akatorokea Kenya na kanisa lake la Redeemed Gospel na kuweka makao yake makuu katika eneo la Huruma viungani mwa jiji la Nairobi. Ilipotimu miaka 80, makanisa kama Christ Ambassadors, Roho Msalaba ya Waluya, Joyful Celebration Center ikaanzishwa eneo la Githurai 45. Uzima Teletele ikaanzishwa katika mji wa Narok. Baadaye mzee wa kanisa akakosana na mchungaji, naye mzee wa kanisa akaanzisha The Fountain of Life huko Narok. Tarehe yetu kubali inasema mwaka 1989, SK Muhia akaanzisha Eden Faith katika eneo la Banana Hills shuleani Kiambu. Miaka ya 90, Pius Mwiru akaanzisha Maximum Miracle Center katika bustani ya Jivanji Nairobi, na kupumbaza waumini wake kwamba kuna nuru gizani, jambo la ajabu kwa sababu nuru haikai ndani ya giza. Tarehe yetu kubali inasema kwanzia wakati huo viongozi mbalimbali walithibitisha kuanzisha makanisa yao. Harun Lihanda akaanzisha Nakuru Christian Center. Charles Marisa akaanzisha Faith Ministries mjini Nakuru. Pastor Mude akaanzisha Prayer Cafe katika mji wa Kiambu. Pastor Makanga akaanzisha Sun Ministries huko Kitengela. Pastor Njehia akaanzisha Kitale Airport Center mjini Kitale. Hali kanisa kama Four Square Church ikaanzishwa huko maeneo ya Runyenje. The People's Church ikaanzishwa Kerugoya. Happy Church ikichipuka katika mji wa Kisii. Ilihali Kisumu, kanisa la Jesus Christ Around the World makao yake makuu yakawekwa jijini humo, miongoni mwa makanisa vibao. Wanawake hawakuachwa nyuma katika biashara ya uandilishi wa makanisa. Walikosana na waume wao, kuvunjilia mbali ndoa zao na kuingia katika biashara ya uandilishi wa makanisa. Wao ni pamoja na aliyekuwa waziri, naibu waziri Margaret Wanjiru, Teresia Werimu, Lucy Nduta, anayedai kutibu ugonjwa wa ukimwi kwa njia ya maombi, miongoni mwa viongozi mbalimbali wa kike. Hata wakati huu ninaposoma tahariri hii ya habari ndani ya ukumbi huu wa taasisi hii ya elimu ya Moi Forces Academy, kuna wanaume na wanawake wananitazama huku wakitegea sikio tahariri ya habari, wakiwa na mipango ya kujiandishia makanisa yao wenyewe. Lakini swali kubwa linalokuja kwako mpendwa jioni ya leo, utakubali kumfuata mwanadamu asiyekuwa na mbingu ya kukupeleka, ama utamfuata Mungu na Yesu walioanzisha kanisa lao katika bustani ya Edeni? Kanisa ambalo Yesu alipozaliwa na kuishi duniani hakuweza kusahau kanisa la baba yake, bali daima alipumzika ndani ya kanisa hilo kwa mujibu wa kitabu cha Luka 4 mstari wa 16. Ukimfuata mwanadamu mpendwa, huenda wewe na yeye mkatumbukia katika moto wa jehanamu. Mwisho,
For more, follow these links.